Mtazamaji mpendwa, kwenye studio zetu tumeweza kutembelewa na ndugu yetu mmoja ambaye amekuwa katika hali ya tatanishi kidogo, na kwa muda mfupi anaenda kukupatia historia yake kuhusu jinsi amepitia hali ngumu ya magonjwa, ameweza kuteseka kwa muda mrefu ni kwa sababu ya wachawi. Na hapo tutazama hapa, mimi ni TV presenter Mr. Masinde aka DJ Peace. Karibu sana ndugu yangu. Mwanzo nilisikia habari yako ya kwamba ulikuwa mgonjwa kidogo kidogo, nikaitazama kwenye mtandao. Umekuwa mgonjwa. Pengine ungetueleza tu ili kwamba mtazamaji pia apate kupata ujumbe huu. Umekuwa mgonjwa tangu wakati upi, na je hali hii ya ulemavu ambao umo wakati huu, yes, imekuwa ni hali ambayo umezaliwa nayo ama ulikuwa vizuri pale awali kisha baadaye ukakuja ukapatikana katika hali hii? Mwanzo kabisa ningependa kusalimia mtazamaji mahali popote kwa jina la Yesu Kristo. Nafikiri Mungu wazima, kwa majina ni James Musemi, kutoka upande wa Machakos County, mahali unaitwa Sofia. Kuanzia kwa ugonjwa wangu, ijazia kwa muda mrefu sana uliopita, na wala si kuzaliwa nikiwa hivyo. Mimi nimekuwa kijana mzuri, nikuwa kijana stable, but come 2018-2019 nimefanya my first KCSE, na 2020 pia nikapenda kurudia kwa sababu ile goal yangu sikuwa nimetimiza pale. Lakini wakati nimerudia pale, wale wachawi wakaninukia. Wale wachawi wakaninukia, nikapatwa na issues za paralysis of both legs. Nimetembea ma hospitali kama nimeenda Matule huko, nimeenda Machakos pia. Na pia nimelazwa Kinyata pale kwa muda wa miezi 3, na hiyo yote sijakuwa nikiona any change. Nimekuwa nikiteseka kwa huo muda. Na pengine nikuulize kidogo kabla hujaendelea kidogo ndugu yangu. Hebu uliza. Unaweza kuwa pengine umewaifanyiwa scanning ama ni kupelekwa tu kuangaliwa kama kuna magonjwa yote ambayo inaweza kuwa imesababisha ulemavu? Wacha niseme nimeshafanyiwa kitu inaitwa MRI ikiwa Machakos County. Nikiwa Machakos Hospital, sorry, nimefanyiwa MRI. MRI ya kwanza Machakos ilisema ya kuwa niko na something called lower abdomen there was a sus abscess. Hiyo ni uzai ilikuwa mahali kwa hip kidogo. Lakini wakati nilikuwa transfer to Kinyata, wakasema wanataka kupiga MRI yao pia. Nikapigwa ingine. Ndio maana nataka kuambia mpendwa, wachawi wanaweza kuletea ugonjwa ambao sio wako. Wakati pale Kinyata nilipigwa MRI ingine, ilishow there was nothing called sus abscess in Kinyata sasa. Kwa hivyo wakasema wanataka kupiga pia picha ya abdomen, pia low abdomen, wakapiga picha pia, results zikakuwa negative, na wakapiga maskani nyingi, na at the long last wakakuja kuniambia hapo hakuna ugonjwa. Sasa ndio hapo nikapewa discharge, ambao nilikuwa nimekaa muda wa miezi 3 pale Kinyata, na final decision yenye daktari waniambia wanipea, walisema nikuwe discharge kwa sababu pale wameona ya kwamba hakuna ugonjwa yoyote. Hakuna ugonjwa kabisa. So kwa hivyo mkitoka ukiwa discharge from Kenyatta Hospital, were you taken to any other places, kwa mfano tuseme kama waganga, umeweza kuwa umepelekwa because unatafuta uponyaji at that moment? Wacha niseme after being discharged from Kinyatta, nilirudishwa nyumbani kwetu. Mahali pale nilikaa kwa muda wa kama mwezi moja hivyo. Hapo nilikuwa naombewa na pastor wetu wa kanisa letu sasa. Alikuwa ananitembelea nyumbani, ananiombea. Pia nikaletewa pastor mwingine. Kwa muda gani? Kwa muda gani? Kwa hiyo muda wa aliniombea kwa wiki 3 mfululizo, na baada ya kupata hakuna change pia tukatafuta pastor mwingine. Huyo pia alikuwa anatoka sehemu za Kangundo huyo. Akakuja pia akaendelea kuniombea, akanipea mambo ya anointing oil ya kuzigua miguu polepole, lakini bado hakuna change. Lakini bado pale hakukuwa na change. Kwanza hiyo muda ndio nilikuwa na nimepatwa na tena kidonda kingine baya. The sitting apparatus. Oh my God. Kwa pale niko na kidonda, mpendwa mtazamaji. Kidonda ikaleta shida, ikakuwa kubwa. Ikaanza kukaa, kulikuwa na tatizo kidogo. Kukaa actually sio tatizo, lakini nilikuwa sikuwa nakaa chini. Nilikuwa nalazwa tu. Nikulazwa tu.
ukapata kidonda imezidi, naombewa lakini kidonda inaendelea kuwa kubwa. Ikafika mahali sasa ikaanza kutoa ile uzaa, ile uzaa. Isitoshe ikaanza sasa kubulidi, wacha kutoa uzaa nikiwa pale nyumbani. Nimeyapitia sana. So baada ya hapo kuna mahali kingine pengine uliweza kupelekwa ama ni hatua gani ilichukuliwa baadaye? Baada ya hapo ndo tulikaa na wazazi wangu nyumbani sasa tukiwaza venye tunaweza pata usaidizi. Ndio nilikuja kupatana na rafiki wangu mmoja baya kwa sasa anasomeanga University of Nairobi. Ndio akanielekeza, akaniambia kuna mahali naweza pata usaidizi. Kwanza aliniuliza kama ningependa kupata usaidizi, wacha huo wa pasta ni tutafute pasta mwingine. Nikamwambia mimi mahali popote na nitakapo, ili mradi tu utakapopelekwa na upokee uponyaji, pokea upo utakuwa ni sawa sawa. Itakuwa ni sawa sawa. Sasa ukawaje? Sasa tukatravel sasa tukakuja tukapatana. Lakini mwanzo kabla mjaanza kusafiri alikutilia kwamba kuna pasta mahali fulani. Aliniambia kuna pasta fulani anaweza niombea na hii mgonjo yangu ikue nimepona, nipate uponyaji. Ndio tukapanga safari sasa ya travel kuja Nairobi. Sasa ndio baada ya kuja hapa tukaanza kuona changes sasa. So baada ya kuingia katika hilo kanisa ambalo umekuja kwa hilo Nairobi, ukapeleka kwenye huyo mchungaji, alikuona private ama alikuja tukukuombea direct ama you had an appointment? Sikuwa na ile appointment kwa sababu nilikuwa mgeni hapa. So wakati nilikuja kwa hili kanisa, it was on a Thursday. So ilikuwa on deliverance na pastor akaniombea, akatuombea sisi zote in general. So naweza sema mimi hakuniona in private. Alikuja akaniombea na akanipea appointment ya kukaa kwa kanisa ili niendelee kuombewa. Na nakumbuka vizuri sana nilikuja, nimesema hapo awali ya kwamba sikuwa na zaketi chini. Venye unaniona hivyo mtazamaji mwenzangu, sikuwa na keti chini. Nilikuwa ni kulazwa tu, kama ni kula nikiwa kwenye malazi. Lakini baada ya kukuja hapo kwa muda mfupi nimeanza kuona tofauti. Kuna some sort of changes. Yes, there is a lot of change. I have been seeing God doing something in my life. Kwa sababu wakati nimekuja hapo nimeona kuna Mungu. Watu wengi wameponea mahali hapa. Na hata mimi naendelea kupokea uponyaji. Kwa sababu hata hii miguu yenye unaona imekaa hivi, haingeweza kusimama hivi. Inakuwa inembedi, yani haina nguvu kabisa, imelegea kabisa. Hata kusimama kidogo singeweza. Lakini kwa sasa ninashuhudia kwa sababu naweza tembea nikishikwa tu natembea kidogo. Kwa hivyo nimeona Mungu mahali hapa. Nashukuru sana mtazamaji wangu. We shall come immediately after the break.